jambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, je mwamba, je? Basi bila shaka, natumai hamna la kwamba. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo, nimeweza kuandalia somo la kusoma. Basi leo tutasoma kifungu kuhusu familia ya furaha. Familia ya furaha. Basi tutaanza kujikumbusha tu manake kwenye masomo yetu ya hapa awali tumekuwa tukijifunza maana ya familia. Nini maana ya familia? Je, kama waweza kumbuka somo letu la hapo awali kweli tulijifunza maana ya familia. Je, familia ina maana gani? Basi niliweza kueleza kwamba familia ni watu wenye uhusiano wa karibu. Watu ambao wana uhusiano wa karibu, basi watu wale tutasema ni familia. Basi leo tutasoma kifungu ambacho kinahusu watu walio na uhusiano wa karibu kwa kichwa familia ya furaha. Basi nikianza kwa kusoma natumai umeweza kuteka sikio lako, manake baada ya kusoma tutajibu maswali. Kwa hivyo ni vyema uweze kunipa wewe sikio lako ndiposa uweze kujibu maswali kwa usahihi. Familia ya furaha. Hapo zamani palikuwa na familia moja. Familia ilikuwa na baba na watoto. Baba alikuwa anaitwa Furaha. Watoto walikuwa wawili. Kaka na dada. Kaka aliitwa Juma na dada aliitwa Amani. Baba aliwapenda watoto wake. Siku moja Amani na kaka yake walienda kucheza mchezo wa kibe. Dada yake Juma alijificha. Juma alilia sana. Dada yake alitokea. Amani alimpenda kaka yake sana. Walirudi nyumbani kwa furaha. Naam, kwa hivyo tumeweza kusoma kuhusu familia ya furaha. Kumbuka familia ni watu wenye uhusiano wa karibu. Basi pale tumeelezwa kwamba tunayo familia. Familia hii ina watu tofauti tofauti. Familia ya furaha ina watu watatu. Familia hii ina watu watatu. Watu watatu walio na uhusiano wa karibu. Kwani tukianza mtu wa kwanza pale tumeelezwa kwamba tunaye baba. Kumbuka baba ni mzazi wa kiume. Kwa hivyo kwenye kifungu tunaye baba kwa jina Furaha. Jina la baba ni Furaha. Wa pili tunaye kaka. Tunaye kaka. Kumbuka kaka ni ndugu wa kiume. Naye kaka kulingana na kifungu anaitwa Juma. Mtu wa tatu tunaye ni dada. Dada, kumbuka dada ni ndugu wa kike. Dada ni ndugu wa kike. Kwa hivyo kulingana na kifungu jina lake ni Amani. Jina lake ni Amani. Isitoshe tumeelezwa kwamba kaka na dada walipenda kucheza pamoja. Basi kuna siku moja ambayo walifanya kucheza mchezo wa kibe. Tuna neno ama tuna mchezo kwa jina mchezo wa kibe. Je, mchezo wa kibe ni mchezo upi? Naam. Mchezo huu ni mchezo wa kujificha na kutafutana. Kwani ukiwa na mwenzako yuajificha,
wewe unamtafuta ama ni wewe ambaye unajificha naye anakutafuta. Kwa lugha ya kimombo tunasema hide and seek. Hivyo hide and seek kwenye lugha ya Kiswahili inaitwa mchezo wa kibe. Huu ni mchezo wa kujificha. Kujificha na kutafutana. Kwa hivyo mmoja anajificha, mwingine anamtafuta, anamtambua sehemu ambayo ameweza kujificha. Usipomtambua basi inatambulika ya kwamba yule ambaye amejificha ndiye atakayekuwa mshindi. Kwa hivyo mchezo huu uliendelea kati ya Juma na Amani. Basi tumeelezwa kwamba dada alifanya nini, alienda kujificha. Na wakati ambapo alijificha, alijificha sehemu ambayo kaka hakuweza kumtambua. Basi baadaye Juma alilia sana. Mbona Juma akalia sana? Basi Juma alilia sana kwa vile hakuweza kumfichua dadake. Kwani dadake alikuwa amejificha sehemu ambayo yeye hangeweza kumfichua. Vile vile Juma kulia kwake ni ishara ya kwamba alikuwa anampenda sana dadake. Naye dadake ilimbidi afanye nini, atokee, manake hangekubali kuona kaka akilia kwa machozi. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba watoto wale ni watoto ambao walikuwa wanapendana. Manake kulia kwa kaka ni ishara ya kwamba anampenda dadake ambaye ni nani, Amani. Naye Amani kutokea pale niposa kakake asiweze kulia, vile vile ni ishara ya upendo. Isitoshe tumeelezwa kwamba baba aliwapenda watoto wake sana. Baba aliwapenda watoto wake sana. Je, wewe unapendwa na mzazi yupi? Kumbuka kwenye kifungu tumetajiwa baba, kaka na dada. Kwa hivyo hatujaweza kutajiwa wazazi wote wawili. Kwa hivyo wewe unapendwa na mzazi yupi? Kaka na dada vile vile wanapendana sana, na isitoshe waliweza kucheza kwa pamoja kila wakati. Je, wewe unacheza na kakako? Ama dadako ni nani? Basi ni wakati ambao tutaweza kuyajibu maswali. Na kabla hatujajibu maswali, ningependa niweze kurejelea kusoma kifungu. Ndiposa wakati ambapo wewe unajibu maswali yale, uweze kujibu maswali kwa ufasaha. Basi nikirejelea, familia ya furaha. Hapo zamani, palikuwa na familia moja. Familia hiyo ilikuwa na baba na watoto. Baba anaitwa Furaha. Watoto walikuwa wawili, kaka na dada. Kumbuka kaka ni ndugu wa kiume, naye dada ni ndugu wa kike. Kaka aliitwa Juma na dada aliitwa Amani. Baba aliwapenda sana watoto wake. Siku moja Amani na kaka yake walienda kucheza mchezo wa kibe. Kumbuka mchezo wa kibe ni mchezo wa kujificha na kutafutana. Dada yake Juma alijificha. Juma alilia sana. Dada yake alitokea. Amani alimpenda kaka yake sana. Walirudi nyumbani kwa furaha. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwenye maswali yetu ya leo. Basi ni wakati wako wewe mwanafunzi kuyajibu maswali haya. Swali la kwanza, familia ya furaha ina watu wangapi? Je, familia ya furaha ina watu wangapi? Swali la pili, baba alikuwa anaitwa nani? Baba alikuwa anaitwa nani? Swali la tatu, kaka wa Amani anaitwa je? Swali letu la nne,
ni kwa nini Juma alilia sana? Je, ni sababu ipi ambayo ilimfanya Juma alie sana? Swali la tano ambalo ni la mwisho. Eleza kuhusu mchezo wa kibe. Eleza kuhusu mchezo wa kibe. Natumai ukiwa pale nyumbani wewe na rafiki yako na dadako na kakako ucheza mchezo wa kibe. Basi utaeleza kwa kifupi kuhusu mchezo wa kibe. Na baada ya kulifanya zoezi hili, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma kifungu kinachohusu familia ya furaha. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.